Marhaba. Kama shikamoo, inajenga. Jana wangu Mozambiki. Hivi, wewe umekuwa sikio la kufa lisilo sikia dawa, si ndio? Basi chakula baba. Hebu toa mioni yako kwanza. Unapoongea na mimi toa mioni yako. Nibondia sasa umekuwa wa kuwapiga piga watoto wa kike. Mkwe wangu amekuja nyumbani anavuja damu. Anatukwa na damu na muuliza tatizo ni nini? Nimepigwa na mume wangu. Mozambiki, hiyo tabia umeianza lini? Umeianza lini mtucho wangu? Na kwa nini umekuwa na tabia hiyo? Mimi nashindwa hata kukuelewa. Wewe unakuja hapa, wewe samani baba, nimechelewa kidogo katika masuala ya kiofisi, sio hivi na hivi. Why? Baba, tokia lini ukasikia mtoto wako anapigana? Hata ngumi yenyewe sijui kuikunja. Aha. Yaani yule amekuwa muongo kwangu, si ndio? Si ndio namaanisha hivyo? Amekuwa muongo kwangu Mozambiki? Hivi Mozambiki? Hizo nywele watu wanasema kwamba akili ni nywele, lakini hizo nywele zako zinakutia uchizi. Sijui kama umenielewa lakini. Kwa nini unakuwa na tabia kama hii? Mimi umenivuruga sana, nimekuja muda mrefu sana hapa. Tudona miao baba, bebe, sijui, kazi, nimechelewa kwa muda kidogo, sijui vile. Mimi! Baba, mimi nimesha kuwa. Na kama nimesha kuwa, basi upangiwa na mtu yoyote katika. Shut up! Uwezo kunijibu mimi maswali ya kibabu kama hayo. Sasa baba, kinachokufanya unipigi mimi nini? Nimekupiga ndio kama mtoto wangu. Wewe utanifanya nini mimi? Baba, pia tambua hapa ni nyumbani kwangu. Kama nyumbani kwangu katika mji wangu, upate kunifikia unavyoweza. Huu ni mji wangu baba. Huu ni mji wako? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama wewe huu ni mji wako na ni kweli mji wako, kuanzia leo mwanzo na mwisho hutoweza kuona mimi nikakanyaga huu mguu hapa.